Nilikuwa naamini kwamba mkubwa ni dawa, lakini kwa ukubwa wa kaka yako ni ukubwa wa dawa ya meno, yani kutiwa kwenye mswaki na kwenda kuwekwa mdomoni. Anasahau kuwa moyo ni kichaka na mimi ni nyoka, nimepata kichaka cha kujificha. Ni ngumu sana kunitoa, ila akilazimisha ni Razilodi, unatafuta nini mimi? Eh? Unatafuta nini katika familia yangu? Mara ngapi naongea na wewe? Eh? Naongea mara ngapi na wewe kuhusiana na dada yangu? Kambari na dada yangu, nishakuelekeza. Lakini nashangaa utaki kunielewa. Unachokitaka Dingira hii, utakipata. Na hapa kijijini wataniona mimi ni mtu mbaya sana. Unanielewa vizuri? Unanipata vizuri? Asee, asee, nitakutoa hayo macho, nitakutafuna. Mimi na rumba ya kinyaksi, yani kinyaksi nyade. Usinichukulie poa baba. Umenielewa? Umenielewa? Eh, mimi ndo BMBMC, GB32. Hatuchekeshe chekerea mau. Kimi akima mmoja. Ndiyo, ndiyo. Karibu. Asante. Mimi nimekuja hapa na masuala ya kiserikali. Jana nilipotelewa na mtoto wangu. Na hili swala nilifikisha mpaka msikitini. Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ambayo inaendelea kuhusu mtoto wangu. Sasa nimekuja hapa, nahitaji msaada wako. Pole sana. Kwa taarifa hizi za kupotelewa kwa mtoto, nilizisikia jana matangazo kwenye msikiti. Sasa baada nilivyoona kimya, nilijua mimi ameshapatikana. Mtoto hajapatikana. Jana mwenyekiti ilikuwa hivi. Nilimwagiza binti yangu aende gengeni akanunue bidhaa. Na alienda na mtoto wangu ambaye ni mdogo. Lakini yalipita masaa hajarudi. Na baada ya kurudi kumuuliza, akanambia alimweka tu chini wakati anachagua zile bidhaa nilizomtuma. Anageuka hivi hamuoni. Mpaka sasa mimi nashindwa kuelewa atakuwa ameenda wapi. Alafu ule mtoto ni mdogo. Ana miaka tu miwili, na maanisha hata kama saa labda kuna sehemu labda hayupo si wapi, lakini angeweza tu kurudi nyumbani. Kwa mara nyingine tida. Siku imebadilika, mavazi yamebadilika, sawa, tumevua nguo nyingine za jana, tumevaa nyingine za leo. Lakini maisha yako vile vile. Maisha magumu kulikweli. Mtu unaishi mpaka unashindwa kuelewa mimi naishi au unaishia. Jana nimechezea kichapo cha bwana nyao. Lakini kichapo nilichochezea mimi kimehusiana na Muha. Naanza naye. Siwezi mimi kubatizwa aliyakuwa sijapata upako. Naanza naye. Na Mungu nakuomba nijalie nimpate dokta tu. Kwa kuchezea umshipa huu mkubwa uliochomwa sindano hii mpaka mguu muda wote na uburuza. Natamani mimi nitembee kama kawaida nilivyokuwa zamani. Wensamu wangu rudi vile vile. Angalia naishi maisha magumu. Sitaki kuishi kwa mjomba Chendu kwa sababu mambo yake mashona shona sanda na nini. Nimeamua kuja kujipangia chumba mwenyewe kuwaka. Naishi nyumba matofali. Sasa hivi sina msingi wowote, biashara zangu haziendi, kodi nashindwa kulipa. Mungu niangalie kwa upande huo. Mimi mlemavu niangalie basi, sio kama nimependa, ila kwa uwezo wako mwenye Subhanahu wa Taala. Kama uwezo wako kunifanya kuwa hivi, haya, unashindaje kufanya uwezo wako upata mimi lako di? Eh? Na kwa nini kila siku mitaani kwangu inapanda tu inakuja tu inakuja kila siku, kwa nini? Kama niongee, labda ndio tuongee tu vizuri tuelewane. Ongea na nani sasa? Ah, sawa. Mimi niseme kwamba hilo jambo mimi kwanza nimelipokea
na nitalifanyia kazi. Nitatoa taarifa kwa wajumbe na nitawafuatilia askari wangu wa mgambo ili kufuatilia hili jambo paka mtoto apatikane. Mimi naona mwenyekiti uko kutafuta suma askari wako si mgambo. Naona kama utakuwa tu unapoteza muda. Kwa sababu mimi kuna mtu tayari namuhisi na wewe mtu mimi na kisasi naye. Kipindi cha nyuma ukalishashiriki kuniambiaga maneno mabaya na kuniambia hata nionyesha. Hakuna mtu mwingine namuhisi ni Chendu. Tunaomba tunenda kwa Chendu kamwambie hivi. Anirudishie mtoto wangu. Maumivu alionipa yananitosha kwa sasa. Mtoto wangu mimi ananiuma. Una uhakika na hichi unachokiongea? Ndio na uhakika nao kwa sababu alishakunitishia maisha. Sawa, mimi niseme kwamba hili jambo Nzali umelifikiza kwangu. Kwanza ni si vizuri kuhisiana hivi vitu ambavyo kama wewe fikira yako. Chendo ni mtu mzima. Na wewe pia ni mtu mzima. Sasa maisha haya mnaoishi kwa kufarakana farakana wala si vizuri. Nitamfuata Chendo. Nitazungumza naye. Akiwa kama mtu mzima, kama mzee mwenzangu naye pia. Kama ni kweli kalifanya ili jambo litajulikana. Na kama hajalifanya ili jambo naye pia litajulikana. Kila kitu kitaenda sawa dada. Mimi nimekuelewa. Sawa, Mungu sinasema yongea naye tu muda wote popote yupo. Hapa atakuwepo. Mungu, naomba uombe mguu. Ukitoka usije ukafeli tena basi ukarudi kama ulivyorudi jana kwa kipigo. Huko nimeloeshwa mimaji mimi. Leo nikirudi nirudi hapo kwa furaha. Nipate hela kula, mtoto aonekane na mimi niishi kwa amani. Maana kesa hii inaitwa kaya bananga hii. Kushika mtoto mtasiku haka, nimeabananga, mtoto mtasiku kapotea, sijui kaenda wapi. Angekuwa mkubwa ningesema baba pengine kapata bwana. Maana yake hii mwarusembe nao hii imekucha hii kijiji hiki. Hai, mtoto mdogo utasikia na bwana. Huko watoto wadogo utasikia nao na watoto wenzao. Watoto siku zote kama simu kila mtu anaye. Ukubwa ni kubale tu. Ni basi. Kabananga. Kayatimba. Sasa ni vipi ningiri? Ha? Vipi ndugu yangu? Ndugu yako nani hapa? Hebu naomba nisikilize sababu lai. Sidingi kila mda nikifika hapa sikukuti nakutana na komeo tu au sio bwana? Alafu na mamda ameshakwe? Mamda ameshakwenda muda mrefu kichizi yani nitangu lipe kodi au sio? Alafu wewe ni vipi dingi? Mbona ile ni ndogo tu yani? Eh? Kodi shilingi 7000 dingi unashindwa? Wewe unaenda kuzagamana na wanawake wangapi huko mwanangu? Au unataka tuweze kutoa siri zako za mtaani hapa? Naomba tusikilizane vizuri. Kama umeshindwa kuishi kwenye nyumba za broku. Narudia tena. Nenda kesho kwenye nyumba za udongo. Mishi, mbona mbio mbio kama mdudu alafu umechafuka, umepauka shiki miguu hiyo, shida ni nini? Hamna, nilikuwa nafanya mazoezi tu, mwili unaniuma. Ah, kumbe mazoezi strong woman au sio bwana? Imeisha hiyo, sasa nisikilize nikwambie afadhali nimekuona. Na shida kishenzi na wewe na mazungumzo. Faraga ya kuongea mimi na wewe kama utajali. Kaka, mazungumzo ya faraga? Ni mazungumzo gani hayo? Mimi sina mbaya, sina gongolo na wewe unaelewa kabisa. Ni mazungumzo kuwa na amani, ni sawa bwana. Tukae pembeni tuzungumze. Sawa. Imeisha hii. Acha mafekeche mbaya. Nitakuletea mambo mbaya alafu uleteo mamtani hapa si juu dogo chuga sini oya dingi. Mimi na roho mbaya bablai. Nisikie nikwambie kitu. Unajua mie sio kama sitaki kulipa kodi. Ila hali yangu sasa hivi imekuwa pete ya lolo. Sina kitu mie mwenzako. Naomba univumilie vumilie ndani ya siku mbili tatu, alafu ikiwezekana mimi nikulipe kodi yako. Kwa sababu hata baba yako mwanzoni mimi nikiwaga namwambiaga hivi ananielewa. Ila wewe mwanzangu umekuwa mkaidi, unielewi. Mimi ni mlemavu. Mwanzo mguu wangu ulipokuwa sawa nilikuwa napata pesa, nalipa kodi kwa wakati. Ila sasa hivi siwezi kufanya kazi ngumu mie, ndio maana nakuta kodi nashindwa kulipa. Naomba unielewe baba yangu. Digilini digilini na mimi ni mimi. Nisikize nikwambie, sisi tumezaliwa watu watu wawili. Unanielewa vizuri? Mimi na dada yangu. Dada kafuata loya baba, mimi nimefuata loya mama. Mimi ni mnyambe simtafutaji hela. Si unanielewa vizuri mzee? Yaani ni manya ninapokuelekeza. Au sio bwana, tuliza ndonga. Usionene kama napiga mdomo sherehe hapa kwa naona ile na rap rap ukachukulia poa. Au sio bwana? Nakupa muda, nakupa time mpaka saa 12 jioni. Naomba nikute pesa yangu. Na nisipokuta pesa yangu, aish!
Napo kuto ushatoa vilago vyako na ushangoka. Kaya bananga. Kaya timba. Yani. Ha? Makubwa. Kumbe yule mtoto ndio alimchukua. Kijiji kizima kinajua kama yule mtoto amepotea kwenye mazingira ya utatanishi. Na anaisi wa Chendu ndio alimchukua yule mtoto. Kumbe kaka ni wewe. Meshi. Kiukweli yule mtoto nipo naye magetoni kwangu. Na hakuna mtu yoyote anifahamu zaidi ya wewe. Na nimekuheshimu sana mpaka nakupa isiri. Na siwezi kukubali mimi kuona kiumbe changu kinaenda kulelewa na mtu mwingine. Na wao waache waamini hivyo hivyo kwamba mtoto amepotea katika imani ya kishirikina. Na hakuna anifahamu zaidi yangu mimi na wewe. Yote tisa mishi kumi. Nilicho kuitia hapa. Mimi naamini kabisa napata msaada mkubwa kutoka kwako wewe. Na unafahamu kabisa mikimba umba umri mdogo saundi ya bufa. Muone acheki. Muone nununu muone tabasamu la ng'ombe. Siwezi kukaa na mwanangu. Lazima nimtafute backup ya mwanamke. Na nimekuona wewe. Unafaa kabisa kukaa na mwanangu. Nisaidie kwa msaada huo. Sina mtu yoyote nayemwamini zaidi ya kwako wewe mishi. Sawa kaka, nimekuelewa. Maana yeye ni rafiki mkubwa sana wa kakaangu. Na furaha yako wewe ndio furaha ya kakaangu. Na furaha ya kakaangu ndio furaha yako wewe. Lakini naona uongee kwanza na kakaangu Bazuka. Yeye akikubali, mimi sina kipingamizi kama nilivyokuambia. Nishi. Yaani madam kama wewe umekubali. Nishi ndogo tu. Bazuka familia yangu mimi. Apingi jino moja. Nikuwa naanza kuongea na wewe kama wewe umelipitisha hilo. Bazuka ni lazima alipitisha ni Texas. Huyo analo baya huyu. Baba yake wewe kwaga mkalimu tu. Ukimwambia tu mda mwingine bana mimi sina kitu nakuelewa. Lakini kweli kachukua roho ya mama yake. Enzi ya mama yake yuko hai, alikuwa anakujaga hapa nasikia mbona hujafagia uwanja? Mtu akai hapa yeye, anakaa nyumba nyingine lakini anaweza kukuletea masharti kwenye nyumba ambayo kukupangisha. Kwa nini hujafagia uwanja? Kwani kuna lazima kufagia uwanja? Kigoma kiko hapa kamfagia uwanja. Mda watu kwa tunagombana gombana, lakini baba mwenye nyumba mwenye kwa tunaelewana vizuri. Sasa hili toto limechukua ulea mama yake. Kwanza urefu ndo ule ule, si roho jamani. Sasa kuongea sana nikatuka na makabila bure, lakini huyu roho yake huyu. Lakini naye Mungu. Mimi simetoka kukuomba dua ndani sasa hivi hapo jamani, nimetoka kukuomba. Baba basi nijalie mimi nikitoka kumgwangu wa mzuri. Ndio mguu mzuri jamani huu. Natoka na daiwa kodi, mguu mzuri jamani hapo. Jamani nisaidie mimi hao Allah basi niangalie upande wangu bwana kuna teseka mimi napigika nafanyaje mama mshazi kuna lewa kodi eh lakini mimi ngoja kwanza uchungu wangu nikaumalizia kwa Mungu dukani naenda kumalizia kwa Mungu pale dukani kwa simu yangu anayo yeye tulimwamini tukasema yuko timam kati miaka binadamu tulimpa siri na vyote vya muhimu kabananga mzee wangu. Nimekuja tena. Naomba tu usinichoke. Lakini lengo langu la kuja hapa ni nataka kukuambia tu kitu kimoja kwamba mamangu anazana potofu sana juu yako. Yaani anachokifikiria kwamba wewe umemchukua yule mtoto kwa mazingira ya kutatanisha. Yaani mambo ya ushirikina. Lakini imani yangu mimi haiko hivyo. Na wala siamini hicho kitu. Kwa sababu ninajua yaani katika hiki kijiji chote mimi hapa kwa upande wangu mzee wa busara kwangu ni wewe. Na ndio maana hata ushauri ulionipa niliufanya kama vile ulivyonielekeza. Na mama amenielewa tu vizuri. Ila nilikuwa naomba kama anaweza akakufuata kwa jazba, pengine akakukwaza. Usije tu kumwambia kama ulinikuta kwa nyao. Na kuomba sana mzee wangu. Nimekuelewa binti yangu. Unajua binadamu sisi hatuwezi kufanana. Na kila mmoja ana mafikirio yake ndani ya nafsi yake. Anavyonifikiria mama yako mdogo sivyo mimi nilivyo. Ile ni dhana yake tu. Lakini sina imani hiyo. Namuamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani. Na labda nikuondoe tu mashaka pia. Siwezi kuthubutu kumwambia chochote ambacho nilikishuhudia kwa macho yangu ama ninachokifahamu juu yako. Nitasimama kwenye mwongozo kama niliokuahidi kukusaidia. Na pia ninadhani nilishawahi kukuambia sintoacha kukushauri pindi ndipo utaona umepata changamoto yoyote baada ya vile nilivyokupa ushauri. Kwa hiyo ondoa mashaka. Hilo sio geni kwangu.
siwezi kumwambia yeye. Nashukuru sana baba. Basi mimi naenda. Haya. Upendo ni kama chemchemu ikaayo moyoni. Na palipo upendo lazima hisia zitawale. Kwa kawaida uwezi ukampenda mtu kama una hisia naye. Kwa hiyo upendo unaendana na hisia za ndani. Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Kama maneno mazuri. Oho! Bwana Shunda. Ah! Bwana Mahele huyo. Vipi ndugu yangu? Hebu ngoja kwanza. Naona unakula maisha. Vipi kaka? Safi, kwema. Kwema ndugu yangu. Za siku. Ah, bwana tupo. Hatuonani? Ah, ndugu yangu, maisha yanatekenya bwana wewe. Maisha yanatekenya kiasi cha kwamba mpaka nimeshindwa kujizuia. Unajua unapokaa muda mrefu bila ya kazi, yani mpaka hawa kuku wadogo wadogo pia wanakuwa wanakudharau. Ni kweli. Na ndio maana ndugu yangu nimeamua nijishughulishe na biashara ya ununuzi wa mtama. Ah. Sasa mimi nanunua mtama Ah, ni jambo zuri ndugu yangu. Sijui na wewe unajishughulisha na nini kaka? Ndugu yangu, mimi sasa hivi barua tu mbalimbali, kazi maalumu ya kueleweka wala sina. Ta, lakini sio mbaya. Maisha yako sio mabaya. Naona shemeji nini? Ebu njoo kwanza. Baba. Ah, Musa. Bebe mdogo wangu, jambo? Sijambo kaka. Hivi mdogo wangu, una miaka mingapi wewe? Nalena miaka 18. Naonekana kabisa ushamaliza balehe, maana sura yako imechangamuka. Hivi mdogo wangu, wewe upo kwenye mahusiano labda una mpenzi, mchumba hivi? Doho kaka. Safi sana. Kama upo kwenye mahusiano mdogo wangu, ni jambo zuri kwa sababu mahusiano mdogo wangu yanachanganya kichwa, yatakuvuruga, utashindwa kusoma, utashindwa kufanya chochote, utawaza mapenzi. Yaani wewe dili na masomo kwa sababu wewe ni mchapakazi mzuri tu. Kila ninapokuona mimi ninapokwenda shambani nakuona upo na jembe, asubuhi unakwenda shuleni vizuri unasoma, inafika jioni unakwenda shambani unalima. Mimi na dogo langu bogazi hamna kitu. Yaani linawaza mapenzi liko pale nyumbani linalialia. Sijui linakwenda huko kwenye mapenzi linagombana, likirudi pale kero. Halijui kwamba ndio kupiga kelele linatukela wengine hatupate usingizi. Niambie ndugu yangu, naona mtoto mkali. Bwana yule. Yule sio mtu wangu. Umeona bwana? Yule mimi ni swaiba wangu tu. Unataka kuniambia yule sio shemeji yule? Hapana sio. Kweli? Eh, unaona mtoto alivyokuwa mzuri kama vile mimi nitakuwa naye kweli? Pangu pakafu tia mchuzi. Ah, Shunda. Mbona unakuwa hujiamini? Unajua mtoto wa kiume anapokaa na binti kama yule, unatakiwa uwe na misimamo. Sasa unavuniambia tena una uwezo wa kumiliki yule, unakosea. Unatushusha vyeo watoto wa kiume bwana. Sijui mwenelewa ndugu yangu, ila sio swala. Sasa mimi nimefikia hapo guest ya Lilongo. Umefikia hapo Lilongo? Na hapo Lilongwe sina mtu yoyote ambaye nipo naye. Kwa hiyo kama yule kule unanidhihirishia kama hana mtu, naomba ndugu yangu ni enjoy naye kwa usiku wa leo. Yaani nifanyie mipango niwe naye. Ah, hilo lina shida tena ndugu yangu, ni kutoe hofu kabisa. Yule binti ananisikiliza kupita maelezo. Kitendo cha kumwambia tu basi ameshakubali. Ah, sasa kama kweli unayozungumza unaweza ukayatimiza na kuahidi. Mimi sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasumbua pale ofisini. Naweza nikakuchukua hata nayo nikakupa cheo pale. Ndugu yangu hapo utakometisha kabisa. Nitakubadilishia maisha. Basi niachie mimi ile jambo lako hilo. Mimi nalifanya kwa wakati. Wewe usiwaze. Na hata hivyo pia nakukaribisha Lilongo hapo. Hata kama ukiona una kazi ya kufanya karibu Lilongo. Aina shida. Tupate moja mbili tatu. Najua pale yapo mambo yetu. Au sio Shunda? Hai. Kakubali. Sawa. Bwana poa basi. Hai. Tulimwamini, tukasema yuko timamu, kati miaka binadamu. Tulimpa siri na vyote vya muhimu. Kabananga. Ya banaka, ya banaka, ya banaka.
bananga ya bananga halitani mbivu kumbe mbichi majuto ni mjuku ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi amepoteza dira sasa imemtoweka amani atuwi atakuwa mgeni wa nani kila kitu kipo tafarani